35 kuendelea, lakini wako katika idara, simameni na mimi mkiwa na viongozi, simameni, angalia walivyo wengi ajabu. Lakini hawa ndio wapewe kipaumbele. Hawa mzee wa kanisa hawana kazi ya kufanya, hawa hawana fursa mbalimbali ndani ya kanisa. Yesu anahitaji awatumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaingize makanisani wachungaji, tuwaingize vijana hawa makanisani, maana hili ni jeshi la Bwana. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Marima kule amekula kona pale, lile kanisa lile la Mwisenge pale kubwa ya kuelekeza kwa Bwana, maana lasido tunawala vijana wetu. Mungu atusaidie na atubariki kwa jina la Yesu. Amen. Baba takatifu, tunakushukuru sana. Muda wetu hautoshi, lakini tunakushukuru umetuachia ujumbe ya kwamba tusiwale vijana wetu. Tusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante.